tutarekebisha kazi zetu zote hapa. Tutahakikisha ya kwamba mwananchi wa kawaida anaheshimiwa na anapatiwa nafasi yake. Si akina mama mneza biashara? Mavijana si mneza kazi? Serikali ya county government ambayo tutapata itahakikisha kuna bilioni 5 inakuja kwa biashara za hapa chini. Hiyo itaweza? Ya pili, hapa Your Excellency kuna shida ya solid waste management na mambo ya sewage, mambo ya takataka. Hiyo tutashughulikia.